Moja kati ya changamoto kubwa sana kwenye music production ni namna ya kupiga kodi. Hasa wale producers ambao hatuko vizuri sana kwenye music theory, tunakutana sana na hii changamoto. Leo nimekuja na baadhi ya tips ambazo nahisi zinaweza zikaongeza upigaji mzuri wa kodi. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, basi usisahau kusubscribe hapo pembeni au like video hii kama umeipenda. Pia acha comment yako hapo kama una maoni yoyote au una ushauri. Kingine ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo. Ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Kuna loop nimeitengeneza hapa, ambayo hii loop ni aina ya muziki wanaita muziki wa momba kama sikosei. Hebu tusikilize kidogo hii loop. Ni loop ya kawaida, nimetumia drums za kawaida tu za kudownload. Hakuna kitu chochote cha ziada nilichokifanya kwenye hizi drums. Kabla ya kupiga kodi, kabla ya kupiga kodi ni lazima ujue ni scale gani ambayo unataka uitumie wewe. Kuna minor scale, kuna major na nyingine. Na hizi scale mara nyingi sana huwa zinakuwa zina modi. Modi ni kama mood tuseme. Minor scale wanasema ni mood ya kuhuzunisha, wakati major scale ni mood ya kufurahisha. Ukija kwenye minor scale na yenyewe unakuta ina modi zake ndani. Kwa mfano kuna Dorian mode. Hiyo Dorian mode ni modi ya kusikitisha, lakini ni modi yenye matumaini kidogo. Nafikiri tutakuja kuingia deep zaidi kipindi kingine, lakini kwa leo ngoja tu concentrate sana kwenye kupiga kodi. FL Studio imekurahisishia sana namna ya kupiga kodi. Kama unavyoona, ngoja tuitumie hii FL keys. Imerahisisha sana kupiga kodi. Yaani ninaposema kupiga kodi inamaanisha kwenye masuala ya scale. Sana imeturahisishia sana kujua scale tunayotaka kuipiga. Kwa mfano, unaweza ukaja hapa, ukaja kwenye helpers hapa, highlight ukachagua key unayotaka kuipiga. Kwa mfano hii, utaona nilipobonyeza hii kuna hii mistari hapa imekolea imebadilika. Hii mistari iliyokolea hii inaonyesha kwamba hizi ndio sehemu ambazo hii minor inaweza kuplay vizuri. Lakini pia ukija hapa kwenye helpers hapa, ukaja ukachagua huku mode unayotaka. Kwa mfano hapa kuna major, kuna zingine hizo zote, sijui Arabic, sijui blues, vote vile unavyoamua. Lakini kwa leo mimi nitachagua minor, alafu baada ya hapo nitakuja kuchagua A, kwa sababu beat yangu nataka niipige kwenye A minor. Kwa hiyo utaona hizi ndio key ambazo natakiwa kuhusika nazo, hizi nyeupe hizi. Kwa hiyo baada ya kuchagua modi unayotaka kuipiga kodi yako, basi unaangalia wewe unataka kupiga hiyo modi unayotaka kuipiga, unapiga key gani. Sawa? Kwa kawaida lazima uanze na, kwa mfano kama umechagua A minor, kodi ya kwanza lazima ianzie kwenye A minor. Kwa hiyo kodi yangu ya kwanza itakuwa kwenye A minor. Sasa hizo zingine wewe mwenyewe ndio utaangalia ipi inafaa, ipi haifai. Kwa mfano hapa mimi kodi nyingine ndakuja kuipiga kama sikosei ni hapa. Ndakuja kuipiga hapa. Kodi nyingine ndakuja kuipiga hapa. Alafu kodi ya mwisho kabisa itakuja kumalizia huku mwishoni kwenye A. Kwa hiyo mzunguko wa kodi yangu utakuwa na sound hivi. Haya, tuisikilize kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo unachotakiwa kufanya sasa, kupiga kodi ni rahisi sana. Kwenye FL Studio imeturahisishia. Kwa hiyo wewe utakuwa unafuata hizi noti nyeupe. Luka noti moja, weka key. Luka noti nyingine, weka key. Unaruka noti hizi ambazo zina rangi nyeupe. Unaruka moja, unaweka inayofuatia mbele yake. Kodi yangu ya pili itaanzia hapa. Ndaruka noti moja hii hapa, naweka juu. Naruka noti moja, naweka juu. Ya tatu, kodi yangu ya tatu itaanzia hapa. Ndaruka noti moja, naweka hapa juu. Naruka noti moja, naweka hapa juu. Kodi yangu ya mwisho itaanzia hapa. Naruka noti moja hii, naweka hapa. Naruka hii, naweka hapa.
Kwa hiyo mzunguko wa kodi yangu utakuwa hivi. Hiyo ni kitu cha pili. Kitu kingine nimegundua kwamba kodi yangu nimeipiga nimeanzia keys za juu kidogo. Nataka niishushe chini kidogo, nijaribu kuishusha tuone. Hapa kidogo naona ina sound ina unafuu kidogo. Kingine hapa labda nahisi kama nimepiga noti kidogo ambazo zina sound chini sana. Ngoja nirudishe kidogo hapa nizisogeze urefu. Kwa hiyo hadi hapa nafikiri inatosha. Baada ya kupiga noti zako zimesound hivyo, unachotakiwa kufanya ni kutafuta rhythm ya kodi yako. Kwa mfano mimi beat yangu ukisikiliza zile drums zinavyoenda ni kama zinapishana kidogo na hii kodi niliyopiga. Hebu uisikilize uone. Kodi yangu ikienda hivi inaweza kumchosha hata msikilizaji. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaichukua hii nitaipunguza urefu. Nitapunguza urefu hii nitaicopy. Nitaipunguza urefu hii hapa. Hata hii na yenyewe nitafanya hivyo hivyo, nitapunguza mpaka hapa. Hebu tuisikilize kidogo. Sasa hivi kidogo kodi imeanza kuonesha kama inaweza ikaishi. Baada ya hapo sasa unacho kingine ambacho cha kuzingatia ni kwamba ukiangalia noti zako ikitoka hapa kuja ikitoka hapa kutoka hapa kuja hapa, shift yake kidogo niseme labda naweza nikasema haiko soft sana. Yaani shift kutoka hapa kodi hii hapa. Ninachomaanisha ni kwamba kutoka kushift kodi inavyo shift kutoka hapa kuja huku haija sound smooth kiasi hicho. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaichukua noti hii hapa na ipandisha juu kidogo, ili hii noti iweze kuungana na hizi hapa, iweze kushare some melodies na hizi hapa. Hebu isikilize tuone sasa hizi. Kwa hiyo utaona tayari imeshaleta kama ladha fulani hivi. Hii na yenyewe nitaifanyia hivyo hivyo. Itakuja hapa hii. Hebu tuisikilize. Kingine ni kwamba hii kodi hii hapa unayoiona hapa na kodi hii huku hii zimeshare noti moja hii hapa ambayo ni E. Sasa hii ili kuziweka ili noti niendelee kuiacha hivi hivi, nataka nizichukue hizi noti hizi. Nataka hii noti zilizo share hii noti ibaki kuwa juu. Nazishusha octave down moja. Hii hapa. Kwa hiyo kodi yangu itakuwa inasikika hivyo. Kingine ni kwamba huku mwishoni inavorudi mwanzoni kidogo haijanifurahisha sana inavorudi. Kwa hiyo nataka nifanye kitu ambacho kinaweza kufanya kodi yangu ikiisha mwishoni irudi huku, ili mtu akiwa anasikiliza mara kwa mara kwa kujirudia isimchoshe. Nitakachokifanya hapa sasa, nitajaribisha kuishusha hii noti ya juu, niishushe octave moja chini, tuisikilize tuone. Hicho cha kwanza unachoweza kufanya. Kingine unaweza kaongeza noti nyingine. Kwa unaona nilivyoongeza noti hapa kidogo imeleta ladha fulani hivi ambayo haikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza kuwa umemaliza kuipiga kodi yako. Kitu kingine ni kuweka, unaweza kaweka base. Kwa mfano kama noti yako ukisoma spectrum yako inavyoonesha hapa,
Ukitaka kuongeza bezi unachukua root note za bezi hizi. Kwa mfano hapa root note yake ni A. Kwa unakuja kwenye A hapa. Kwa root note yako ni A. Nyingine ni hapa. Root note ya mwisho ilikuwa ni A, tena ile ile. Kwa hiyo utaona kodi imekuwa imejaa kidogo, imejaa kidogo, inaweza ikaongeza ujazo kwenye biti. Kwa hiyo kingine unachokifanya unaweza ukaiweka ilie sawa na zile melody za zingine. Hebu tuisikilize baada ya kuedit hivyo. Kingine ni kwamba kutoka kwenye kodi hii hapa mpaka kuja kodi hii hapa na zenyewe zina tatizo kama lililotokea hapa mwanzoni. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitaipandisha hii hapa noti juu kwa sababu hii ndio noti ya katikati. Nitaipandisha juu imechi na hizi hapa. Hebu tuisikilize tu. Kwa hiyo hadi hapo unaona kodi imeshaleta ladha fulani hivi ambayo haikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo utakachokifanya hapo, hichi tukichanganya na drums zile, kwa hiyo ni kodi ya kwenye piano. Sasa nikichukua hii kodi nikaicopy, nikaipaste kwenye kinanda kingine ambacho nimetumia ni hii hapa. Hii hapa inaitwa Hamo kama sikosei. Hamo nimetumia preset inaitwa Black Classic. Tuisikilize tukichanganya na biti. Hadi hapa ndio nimefika mwisho kwa leo, lakini video zitakazofuata tutaangalia namna ya kupiga melody, tutaangalia namna ya kupiga bezi na vitu vingine. Kama bado kusubscribe, basi bonyeza kialama cha kusubscribe hapo pembeni ili kuweza kupata video zangu nyingine nyingi, au acha comment yako hapo kama una maoni mengine yoyote ile. Thanks for watching.